Thank you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rikadhi Kashagwa, our Deputy Governor, Mheshimiwa Shatu Akrotich, Senator Seki, all the way from Kachado. We have Kihungu, Member of Parliament from Kangema, Mheshimiwa Gong Kingbin from Emurua Digir. We have our Speaker and members of the County Assembly of Bomet and from Kericho, the clergy led by our Bishop, na waamini wote tusalimiane Bwana asifiwe. Amen. Ila suna cheiso. Amen. Utaje tayegi? Utaje. Mazine utakaso. Your Excellency, that was to say welcome to Kablong and to Bomet County. Tuko na furaha kwa ile heshima umetupatia kuchunga na sisi leo kwa ibada na ile kazi ambayo iko mbele yetu. So you are welcome, Your Excellency. Your visit today ni mwaliko ya kanisa. So my people were asking me, ile visit ya deputy imeendaje? Nikamwambia hiyo bado. Si ni kweli? Hii ya leo ni ya kanisa. So bado kuna deni yetu na hiyo deni imekaa. Hiyo inamaanisha ukikuja hapa pengine utakaa 1 week. Because from all the way from last year we've been postponing. Na hawa nimeambia tutawekea yeye namba ya siku na interest. So na itakuwa compounded, Your Excellency. So you'll stay here for 1 week ndio uweze kutembelea kila sehemu ya Bomet County. Otherwise, we are looking forward to hosting you kwa mambo ya maendeleo. Your Excellency, kama vile ADMC ameelezea, hili kanisa la Kablong Deliverance Church, hili chengo foundation iliwekwa na His Excellency the President wakati huo akiwa Member of Parliament wa Eldoret North. And I'm very sure, Your Excellency, lazima amekutuma uje angalie ile kanzi alianzisha na vile tutapanua hii kazi. Ningependa pia kupongeza Bishop and all the leadership. Bishop, tunakushukuru. Nimekuwa hapa, hii ni mara yangu ya pili. Na vile Bishop alinielezea, alianza kanisa hili akiwa na 4 members. Yeye na bibi yake included. But as we are speaking, Your Excellency, we have a membership of over 2,000. Na chengo hili limekuwa ndogo. That is why they need room. Wapate kanisa pia ya watoto wa Sunday school na ya wasazi. And that informed this decision that we invite you so that you be part of us to one vile to answer your kazi. It will not be a small church. Sanctuary kubwa ambaye ita chukua watu around 6,000. Makofi kwa kanisa hili. So pongezi sana na tutawashika mikono. I know atutamaliza leo, but this is a good start for all of us. And I want to request Your Excellency that you be part of us baka tufungue hili kanisa, because you have been given that responsibility by the President. Alianza na amesema deputy yake atamaliza. Si ni kweli? Makofi kwa our Deputy President. Kwa sababu hii siku zio siku yangu, Your Excellency, I just want to make a request on behalf ya wenyeji wa Bomet. Ngawa tuko hapa Kablong,
but I will speak on their behalf. Allow me to address you as the principal assistant of the president. Kuna mambo machache ambao hawa kama ungepewa nafasi wangeongea. But I want to put a disclaimer, Your Excellency. Hii maneno sio yangu, ni ya hawa. I want to be listening to the ground. So, I don't want anyone kunihukumu badai. Hii maneno sio yangu. And part of it may be also be touching on me and all of us, especially the politicians. So, waje nisome hiyo maneno, Your Excellency, maneno yao. Kwa sababu wako pata nafasi. I know we have radio callers hapa wamekuwa wakiongea, wakinakoja, wako hapa. Sindio, muko hapo? Wasimame tu radio callers. They are opinion leaders of this community. And some of the information tunapata kupitia hawa kwa sababu ni watu wa ground. Sindio? Wacha mwana mwana alikuwa? Anabaga? Yeah? Mwana alikuwa? Aya. Some of the issues have been touched by these leaders, but I will just mention for emphasis, Your Excellency. I want to start by saying the summon that we have received today has given us a very strong foundation for this discussion. And that was a very powerful message, Bishop, and I'm very sure it has reached all corners of this republic, because I want to believe that we are live in your page, Your Excellency. So, iyo uchumbe imefikia kona sote sa inji yetu ya Kenya. One, Your Excellency, and I want to put in point form so that I don't take a lot of time. And this is from them, sio yangu, ni yao. Kwanza, Your Excellency, tunashukuru Mungu hapa tumefika kama taifa la Kenya. Na hasa kama serikali ya Kenya Kwanza. Tunashukuru Mungu. That is what they are saying. Safari haikuwa rahisi, and we should not forget that. That is what these people are saying. They are also reminding us, Serikali ya Kenya Kwanza, of our slogan, which we still have it. Sio uchawi ni maombi. They remember that. And they are still reminding us that sio uchawi ni maombi. But they are asking me questions, Your Excellency. And I will also want to believe, because you are the principal assistant of the president, that this message will get to the president. What they are asking, kama si uchawi ni maombi, but what went wrong until we find ourselves in such a difficult situation? That is what they are asking. That has been a very difficult question for me to ask. And one of the pastors, when he visited my office, gave me a scripture in the book of Revelation chapter 2, verses 4 to 5. This is a message that was given to a church called Ephesus, called Alimwambia hili kanisa ya kwamba anachua kazi zake, the labor and everything. But there is one thing, walikuwa wameanguka mahali. So Your Excellency, led by our president and you deputizing, can we do a lot of soul searching what went wrong? Kwa sababu hii serikali yetu ilisimamishwa na maombi. Lakini shida iko wapi? So I know God will give you wisdom with the president so that you can lead the country in that soul searching. That is one. It's not my message, Your Excellency. It's the message from these people. Number two. I know the president
a new deputizing the president mean well for this country? Despite the so many challenges that we have, some of them inherited, and some of them have come by, as you know, any administration has its own issues.